Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Kapenguria. Mara ya kwanza nilishinda loto tarehe 30 Januari. Nilipigiwa simu saa 2 ya usiku kuwa umeshinda milioni moja. Kwa wakati hiyo target yangu ilikuwa ni ninunue shamba nipate mahali pa kukaa, nisiishi kama ndege. Sasa nilifurahi sana wakati hiyo. Mara ya pili nikajitahidi tena nikacheza, nikashinda milioni moja. Sababu nimeshinda mara ya pili, wacha niende nijenge ile shamba ambaye nilinunua na ile pesa ya loto. Mimi najihisi mzuri sababu kati ya hao watu wote milioni 4 kushinda mara mbili ni kitu ajabu sababu si rahisi. Loto si ndoto, loto ni ukweli. Changamsha Jumatatu yako na Super Monday Draw. Shinda shilingi milioni moja katika Super Monday Draw saa 3 usiku wa leo. Cheza loto sasa. Tuma shilingi 50 kwa Paybill 777 000. Account name Web.